Unajifanya ni nduge. Wakati wakaona ya kwamba wako uchi, wakagundua wako uchi. Mine giringo magi pondo ne nyasaye. Hadi wakatoroka wakamfichia Mungu. Etoku pondo ne nyasaye, nyasaye ni ubiro. Baada ya kuwajifichia kwa Mungu, Mungu akaja. Kido nyasaye ni ubiro negiangichu welo kako jabiroga. Tena Mungu alikuja jioni vile huwa iwafanya. Gikanyo no. Na hapo hapo. Nyasaye nogo kukumatae kulugu siyepene. Mungu akapiga kelele akiita rafiki yake. Ukoni Adamu. Akasema Adam. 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 Yini kanye. Uko wapi? Usiepneno nero umenega. Rafiki yake uwa alikuwa yuamlaki. Kata kama nuchiengu usiepneno pondo ne. La sivyo siku hiyo rafiki yake ni kama akaficha. Adam ne. Adam huyu. Adam na usiepnyasaye. Adam alikuwa ni rafiki yake Mungu. Ni kechino chwe kitinyasaye hie. Kwa sababu akaumbwa kwa mfano ya Mungu kabisa. Kendo nyasaye na moru chiengu manuchue banga. Tayari Mungu alikuwa na furaha wakati huo akaumba binadamu. Kumichwe chiduto manyasa ino chwe. Kwa viumbe vyote Mungu akaumba. Adamu ni ema ya chogo kumichwe chite. Adamu ndiye alikuwa kitenda mimba kwa kiumbo yake yote. Angini minja kanye nywa. Najua wewe unanipata hapo we ni mzazi. Kirango katanyi thindi goto nyathini machogo mobikeno. Ukitazama watoto wako yule kitenda mimba wakuwako huyo. Iye resa hidi malo yonji thindi mamoko. Unampenda kwa njia ya kilindini zaidi ya watoto wako wengine. Ebinturu waka. Hapa kwetu. Nyetendo makayogi machogo oinhero. Watoto wakufungwa mimba na wale kitenda mimba tayari wanazazi wanawapenda. Bemome yogido ngugu bifu mange. Ndiyo maana wanakuwa wakiwa na ile ubifu mingi. Nyasaye noera Adam. Adam noero nyasaye. Mungu akapenda Adamu na Adamu akampenda. Satani kaka ngamangi chukikuma bo. Shetani vile yatazama kwa mbali. Noneno pek marhera maniki nyasaye kwa Adamu. Akaona uzito wa upendo katikati yake Mungu na Adamu. Mamano timreka hawa beusibiro ketika. Tayari iyo inatendeka kama hawa atasha kuja hapo. Satani neneno ni medruok marhera ni dhiyo nyolo lemu. Satani alikuwa naona kuongezeka kwa upendo itazaa ile matunda. Aduani wawingi rekodi kendo wa yere. Nataka tusikizane tena tuelewane. Ni satani niki calculation mamalo. Ya kwamba shetani yako na hesabu ya hali ya juu. Nikatamani odikani. Hata kwa hiyo nyumba yako hapo. Dongene nukajima nyasaye tonose ketika moro. Je, unaona ni kama Mungu alikuwa shakueka sehemu. Enyimuweche moko mabene oke chako. Mbele za neno mengine ambao huko anzishwa nayo. Imbi neno. Hata nawe unatazama. Niki kama intino toke kaka nichako. Hata mahali umefika sio ativili ukaanza. Ntie kaka nichako. Chako tunete. Kuna vile ukaanza lakini ilikuwa ni ngumu. Satan. Shetani. Ose choro. Tayari asha gundua. Moyo dunia sachi milamu nose goije. Akapata ya kwamba huu Mungu wako ambao unamsalia tayari asha kuweka kwa upande wako. Tu igni moko mabiro mbeleka. Lakini miaka ya mbele ambayo yaja. Nyasaye no bechalo kagima nikodi gimi pango. Ninyi alobiro riembo gari to nyithindo be school. Nikana kwamba Mungu ako nawe na mpango ya kwamba utakuwa naendesha gari lakini watoto wanasoma. Nyasaye no. Huyo Mungu Benose choro line kaka duwa konyo odika. Alikuwa asaji panga vile atasaidia nyumba yako hapo. Kata kamano. La sivyo. Onge satani manya lodo jukumu ngato kawa kukuongo lonye. Hakuna shetani anaweza ingia kwa mtu kabla hajamvua. Satani nolonya Adam. Shetani akavua nguo kwenye Adam. Makage secha mulemo. Tayari wakisa ala mbegu hiyo. Towangi oye pujario. Lakini macho yako yakafungulewa hawa wote wawili. Chienge no. Uo siku. Usiepnurumo ekinda damu giawa ginyasaye. Urafiki ukaisha katikati ya damu hawa pamoja na Mungu. Chimno usiep nyasaye no ringo nyasaye minungu na damu. Tayari uo siku rafikie Mungu aitwaye Adamu akatoroka kwa Mungu. Angoma jachin manyei puodhoka. Ni nini shetani anatafuta kwenye hili shamba? Angoma jachin manyoku mjoge. Ni kitu gani shetani anatafuta kwa hawa? Satani manyoku mjoge nigo. Shetani anatafuta ile amani hawa watu wanayo. Satani manyo hera. Shetani anatafuta upendo. Satani manyo chiel moloro joge. Shetani anatafuta sengenge imezingira hawa. Nikichumu mawacho. Kwa sababu Biblia inasema. Ipudhono mare deni na yani kama no chiel moketu security. Kwenye shamba la Edeni tayari kulikuwa na ulinzi mkali. Kendo juma malaika ya manurito ranga. Hata malaika ndio walikuwa walinzi kwa langu. Gikanyo. Hapo napo. Chaluka gima satano neno ni me
medruok mari jogi gi hera. Nikana kwamba shetani akaona kuongezeka upendo kwa Hawa. Dongo moro dhi neno kaka Adam dhi nyuolo nyithindo gi Hawa. Kukua hapa itaonekana kama Adam atazaa watoto na Hawa. Gigik mabeo mudhiero. Na vitu vya ajabu ya kutangazwa. Timbe moko no timore ne Adam. Kazi zingine zitakatendeka kwa Adamu. Banka Adam nose fwenyu ni endu. Badai Adamu akisha gundua ya kwamba akouchi. Fwenyu ni ngatu ni du. Kugundua eti mtu akouchi. Kata fwenyu ni indu. Hata ikugundua ya kwamba ukouchi. Mano kene. Hiyo peke yake. Kata kaniponi satano lonyi. Hata kama shetani amekuvua nguo. Nikechimano taiti satano kumi. Kwa sababu hiyo ndio kazi ya shetani kwako. Satano kinyal donjo. Shetani haezi ingia. Eo dikanyo. Kwa nyumba yako hapo. Kao kukongo lonyo lepimanoru waki. Kama ajavua nguo ambao livalishwa nayo. Satano kinyal donjo. Shetani haezi ingia. Engima nikali. Kwa maisha yako hapo. Kao kukongo lonyi. Kama bado haja kueka uchi. Satano kinyal donje daleni. Shetani haezi ingia kwa buma lako. Kao kukongo lonyi. Kabla yeye haja kuvua nguo. Nyeyo tanyeyo. Kujua kwa kika natambua. Ini kone neno malakoji. Wewe ukona usuda wa kubadilisha watu. Kakanya sayi notimu ni. Vile Mungu akakutendea. Sani madu wana yawe iti. Wakati ule nataka nifungwe masikio yako. Munda jinsi kama nyasaya ogoma. Ogoma umiotamu reti mugiki meduara. Ili nikueleze sehemu Mungu amegoma ili usitifanye yale ambao nataka. Jango wete. Yule ambao ni muovu. Maen sata. Ambaye ni shatani. Obukorodo jikini kudu sipu ni mana elinya saye tu nyasaya ni beneli miga. Amekuja kigafla mingi katikati na wewe rafiki yako Mungu ambaye likuwa na kutembelea. Gima satano kuduarga maduo. Kile ambacho shetani hataki tena sana. Ningat manyasa yoma kolwete kuruti mtu duo ginyasa ino direct. Ya kwamba yule ambaye Mungu ameshika mkono anaungana na Mungu dhahiri. Manogi masatano kudua. Hiyo sasa ndio shetani hataki. Gimonya lomanyo kose fwenyo ni manotimurini. Ambacho anaweza tafuta akigundua ya kwamba hicho kinakutendekea. Ni manyo leo ni manyasa inoru akigosami wali. Niko tafuta nguo ambaye Mungu alikuvalishwa na wakati ulikuwa naokolewa. Mundo kiti ndo nduko tangi nejia dhara kaki do. Ili akuweke uwe uchi akuonyeshe watu dhahiri vile umebaki. Kidu wangeyo. Tayari ukitaka kujua. Kichaku uwe. Ukianza mwinendo. Kichaka chaka maberi. Unaanza tu vizuri. Kendo nepindi maberi kodi. Tena ulikuwa ni sawa kwa upande wako. Kendo mano. Tena hivyo. Nomi ichungu nyake kori okete mone nuneji kaka nyasa ukoji. Tayari ulisimama kandia njia ukitsema tayari usuda vile Mungu amekusaidia. Weya uo kodi. Wacha nizungumze nawe. Jomano uo kumaolo nyuleu ni kuomi. Wenye walitoka wakuvue nguo umebaki uchi. Oknegi lando nisama nidonge du. Hawako kutangaze wakati likuwa umebaki uchi. Chingu na malocho no chako loie. Tayari uo siku ndi ushindi kaanza kukushinda. Toka uweyo kamana. Lakini nikiongea hivyo. Dongine no kaginya sachino. Je, unaona na huyo Mungu wa kwako?